Tumejipanga. Si chama ni UDA. Si mambo ni Hustler Nation. Si mpango ni bottom up. Si tumejipanga. Wangapi wanakubali tumejipanga? Tumejipanga, tumejipanga. Ai. Hapa niko na viongozi wengi. Lakini bado tuko na mkutano mwingine kule Kirigiti. Niko hapa na mungwana anaitwa Mheshimiwa Kago wa Lydia ambaye ni mtu wenu wa hapa. Salimiana Mheshimiwa.